Huku kituo cha redio cha Chamgei kikizuru eneo la Kapkatet, kile cha mulembe kilizuru kanisa la mabunge kaunti ya Busia kuadhimisha miaka 14 tangu kuasisiwa. Mwanahabari wetu Yusuf Farah na maelezo zaidi. Watangazaji wa kituo cha Chamgei waliungana na mashabiki wao katika uwanja wa Kapkatet kuadhimisha miaka 40 ya usanii wa mwanamuziki mkongwe Joel Kimeto. Mashabiki hao walitumbuizwa kwa muziki na kituo hicho kinachomilikiwa na Royal Media Services. Tumekuwa hapa Kapkatet ili kusherekea miaka 40 ya Pastor Joel Kimeto. Yeye pia amekuwa mwalimu, amekuwa kielelezo kwa wanamuziki ambao wanaimba nyimbo za kinjili. Eleza Yesu wewe! Na katika kanisa la mabunge kaunti ya Busia, mashabiki wa stesheni ya Mulembe waliburudishwa na mwanamuziki wa nyimbo ya injili Judy Wandera na kwaya ya kanisa hilo. Kituo hicho kilitoa sadaka ya shilingi 1020 kwa kanisa hilo pamoja na mashini za kushonea nguo. Mashabiki hao walishukuru Mulembe kwa kuwakumbuka siku kuu hii ya Pasaka. Yusuf Farah, Runinga ya Citizen.